iko hivi. Now, light, matter, and time, and our five senses contact them dimensions. Our sight contacts light, our feeling contacts matters, and so forth. Now, but we have contact through science, the fourth dimension as it was. Kuna viwango 7 vya maisha, na viwango hivi huishi watu wenye sifa fulani. Okay, viwango 4 viko hapa duniani ambavyo binadamu wa kawaida, mimi na wewe, tunavitumia katika kuhakikisha maisha yetu hapa duniani yanaenda sawia kabisa. Katika hivyo viwango 4, cha kwanza ni mwanga au nuru, cha pili ni vitu vinavyoshikika, 3 ni muda, na kiwango cha 4 ni sayansi. Tazama nuru. Kuna siku ilinenwa na iwe nuru. Kwa nini nuru? Nuru ni muhimu sana katika uhai wa mwanadamu, na pasipo nuru basi hakuna maisha kabisa, kwani licha ya mwanadamu, mimea nayo inategemea sana nuru katika ukuaji wake. Hivyo bila nuru hakuna kinachoonekana. Kiwango cha pili ni vitu vinavyoshikika, kwa Kiingereza wanasema matter. Uwepo wa uwezo wa kugusa na kushikilia vitu, maisha yetu yanasonga mbele. Na nawazia pengine kisingekuwepo kiwango hiki, sijui ingekuwaje. Na 3 ni muda au wakati, kwa Kiingereza inaitwa time. Muda ni kiwango ambacho Mungu alikileta baada tu ya Adamu kutenda dhambi. Kuanzia hapo maisha yetu yalifungwa katika wakati, na ndio maana kuna asubuhi, mchana na jioni, kuna watoto, vijana na wazee, na kinachofanya yote hayo ni huu muda tulionao hapa duniani. Sasa kiwango cha mwisho duniani ni sayansi. Unaweza jiuliza, sauti na picha za video hii imekufikiaje hapo ulipo? Sasa hiyo ndiyo sayansi. Kwa kutumia simu yako tu unaweza kumuona rais wa Marekani akihutubia, tena live kabisa. Kupitia simu yako unaweza kutazama vita baina ya Iran na Israel, tena live kabisa, lakini kwa macho huwezi kuona, japokuwa hivyo vyote viko hapa hewani. Sasa ili uone ni lazima uingie kwenye kiwango hiki. And God is in the 7th dimension. Ndipo baada ya kiwango hiki, kiwango cha 5 ni kuzimu, cha 6 mbinguni, na cha 7 na cha mwisho ni kiwango cha Mungu. Now, the 5th dimension is where the sinner, the unbeliever, dies and goes to. The 5th dimension is the kind of the horrible dimension. Aisee, hiki ni kifo kinachotisha sana. Mara tu mwenye dhambi anapoanza kufa, basi mwili wake, roho yake na nafsi yake vinaanza kutengana, na taratibu kwa mbali nafsi yake inaanza kuiona sehemu ya kutisha anayoenda. Na hii ndio maana kifo hiki hujaa mahangaiko mengi sana. Mwisho mtu huyo hukata roho duniani, na moja kwa moja anaenda kiwango hiki cha 5, na hatuwezi kumwona. Tutauzika mwili wake ardhini, lakini yeye halisi hatuwezi kumwona, na moja kwa moja anaenda kiwango cha 5. Tuko duniani kiwango cha kwanza, cha pili, cha 3 na cha 4. Yeye yuko kiwango cha 5, na hiyo ndio maana hatuwezi kumwona. Basi moja kwa moja mtu huyo nafsi ataenda sehemu yenye shimo refu sana, shimo lenye giza, shimo lisilo na mwisho, huku akipitia mateso makali sana kwa kilio. Hapo atasubiri ile hukumu ya siku ya mwisho. Wapenzi,
Hii si stori ya kubuni, bali ni kweli na halisi sana. Na pengine ukipuuza, kumbuka jambo moja: mambo yote yatapita, lakini neno lazima lisimame. Amini nakwambia, mpaka sasa kuna watu wengi sana wanaoishi kwa mateso hapa. Wanatamani kurudi, lakini hawawezi, since it is the point of no return. Walitenda dhambi na wako pale kusubiri hukumu yao. Alafu eti wewe uko hapa duniani unafurahia furaha ya muda mfupi. Ajabu sana. Sehemu hii haifai na inatisha kuliko kawaida, na hii ndio maana nabii wa kizazi hiki cha mwisho William Marion Branham alipopata neema ya kwenda hapo na kurudi, alikuja na maneno haya: basi wakati daktari walipoondoka pale nilipo, na nikajisikia nikizama katika umilele wenye giza ilivyoonekana, nilimlilia Baba, Baba nisaidie. Hakukuwa na baba kule. Mama nisaidie. Hakukuwa na mama kule. Mungu nisaidie. Hakukuwa na Mungu kule. Ilikuwa ni jinamizi tu lisilo na mwisho. Ningeweza kuwaona hao wanawake wakija kwangu wakiwa na hayo macho yaliyopakwa rangi namna hiyo. Ndugu, dada, hebu niwaambie jambo fulani. Ninaweza kuonekana ni la kuchekesha hivi sasa, bali hebu ufike kule mara moja. Ni jambo zito. Kamwe usiendee njia hiyo. Vipi kuhusu mwaminio, yule Mkristo halisi aliyejazwa na Roho Mtakatifu? Now, then you see the Christian, when he dies, he goes under the altar of God, right into the presence of God, under the altar, and he's at rest. Huku ndiko anakokwenda, tofauti kabisa na mdhambi. Kwanza, mtu huyu hufa kifo cha amani na furaha isiyo na kifani, kwa sababu hata kama mwili wake ukimsaliti, nafsi yake kamwe haiwezi kumsaliti. Na kwa nini awe na furaha? Kinachotokea ni hiki: kwa mbali sana anaanza kuiona sehemu nzuri sana, sehemu isiyo na chuki, sehemu isiyo na kuchoka, sehemu isiyo na machozi, sehemu isiyo na kifo, sehemu yenye furaha isiyo na kifani. Na ni sehemu ambayo mpaka sasa kuna watu wanaishi, ila hatuwaoni kwa sababu tu viwango tofauti. Basi mtu huyu anapokata roho yake duniani, malaika huja na kumwongoza, na hatimaye ataingia sehemu ya kupumzika, sehemu iliyo na raha mstarehe. Sehemu hiyo kuna watakatifu wengine wengi waliolala, huku wakingojea kwa hamu kubwa sana ukamilishwaji wa watakatifu walioko duniani sasa, ili wakisha badilishwa tu kwa pamoja waungane nao wakiwa na miili yao iliyokombolewa toka makaburini, kisha wakamlaki mume wao, Mungu wa miungu, Bwana Yesu Kristo hewani. Basi hayo ndio maisha baada ya kifo, na kwa bahati nzuri unachagua leo mbele yako, ama uzima ama mauti, ama uende kuzimu ama uende mbinguni. Hii ni Waaminio Stories. Kufikia hapo sina la ziada, ila usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi hizi zinazokufaa. Mungu akusaidie na akubariki sana. Bye bye. Hakukuwa na magonjwa, hakuna huzuni, usingeweza kufa, usingeweza kutenda dhambi. Palikuwa ni pakamilifu kabisa, pakamilifu kabisa. Enyi marafiki, haiwapasi kupakosa. Kumbukeni. Waaminio Stories.